ndio tembo wa Tarangire. Ni tembo wakubwa. Kama unavyoona, tembo ana sifa nyingi sana, ana uwezo mwingi sana. Kama unavyomuona kwa mbali, wapo katika wako machungani. Kama unavyoona na ugonjwa mtibali, tembo hataki kelele. Hapa ni makini sana, kwa sababu tembo ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa wa kunusa, ana uwezo mkubwa wa kusikia, isipokuwa ana uono hafifu. Kwa hiyo tembo ana sifa hiyo, ana uono hafifu. Kwanza tembo ana feel vibration, anaweza akatulia, akatega mguu wake wa mbele, akauchomeka chini ya ardhi kwa ajili ya kusikiliza vibration, akajua hiki kitu kinaenda wapi. Sifa nyingine ya tembo, anaweza akawa anakanyaga sehemu kwenye nyasi na usisikie. Sifa nyingine ya tembo, ana spidi sana, ana spidi. Kama unavyoona hapa, nimekaa kimachale. Huyu tembo mmoja hana jino, ni mkorofi sana. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini unapokuwa na hawa wanyama. Hapa tunamuona tembo mmoja ana meno marefu sana. Ni tembo, ndio sifa moja wapo ya tembo Tarangire, ni wakubwa na wapo tu Tarangire. Ndio maana wanaita Tarangire ni nyumbani kwa tembo. Hifadhi ya Tarangire imezungukwa na mibuyu mikubwa, ina tembo wakubwa, ina mto, ina ndege wa aina tofauti, spishi mbalimbali. Lakini kwa leo tunawazungumzia tembo peke yao. Kama umeona tembo ananisikia, lakini hajapata uelekeo kama niko wapi. Ndio maana ametulia sana. Wale wengine wako busy, bado hawajashtuka na chochote. Kwa sasa upepo, kama unavyoona nyasi, unaelekea, hauwafuati wao. Itakuwa kae sehemu ambayo upepo hauwafuati wao, kwamba wao wawe chini, wawe juu ya upepo. Yaani upepo upishane nao. Kama upepo utawafuata wao, na wao watakugundua kwamba uko sehemu gani. Kingine, tembo hawa, kutokana na ujangili uliokuwa umeshamiri miaka 6 au 5 iliyopita, tembo wa maeneo haya ya Sangaiwe ni wakorofi sana. Ndio maana nimeshindwa kusogea jirani zaidi kuwapatia image kubwa, kwa sababu ni wakorofi, kwa sababu washauawa sana na majangili, na tembo ni moja kati ya mnyama wanaotunza kumbukumbu. Kwa hiyo mara nyingi sana tembo anatunza kumbukumbu. Kwa hiyo endapo atakutana na binadamu, au katika moja kati ya ndugu yao, familia yao aliuawa, akaona, kwa hiyo huwa inakuwa ni ngumu sana kusahau. Kwa hiyo akikutana na binadamu yoyote lazima amdhuru. Na hapa nilipo nimetulia, naangalia hali ya upepo. Unamuona tembo yule kwa mbali, naona ana uwezo mkubwa. Ule mkonge wake anaweza, anapata chakula juu ya miti. Pia ana uwezo wa kutikisa mti na kuangusha. Mfano mti kama huu anatikisa, anaangusha zile mbegu za miti kwa ajili ya kujipatia chakula chake. Ndio hawa ndio tembo wa Tarangire, hifadhi ya taifa Tarangire. Hifadhi ni imependeza, imezungukwa na milima kama unavyoona, milima mizuri ya kuvutia. Na hapa tupo kando tu getini.
Hili ni kundi la tembo, ni familia moja ambayo ni kubwa kidogo. Kama unavyoona hapo, kuna baba, mama, bibi, shangazi kwa ujumla. Sitokuwa na mengi sana, na hisi sasa hali inakuwa tete upande wangu, lakini nitajitahidi nikae kimya. Kwa nitakaa kimya sana. Kama umeona yule tembo amenishtukia, ndio maana naona narudi nyuma. Nimehisi kitu, narudi nyuma, na mimi taratibu narudi nyuma kama yeye alivyorudi nyuma. Moja kwa moja anaweza akaniataki akanifanya hamna, kama unavyoona. Ndio, kama unavyoona tembo ni ana meno marefu. Kama unavyoona ni tembo kubwa sana, tembo kubwa sana. Wamesogea kabisa maeneo ya kidogo. Hali imekuwa tete, imenilazimu kupunguza sauti kidogo, kwa sababu